nitakuitia polisi. Mimi pengine unatishia na nyoka. Juu polisi ni binadamu, tunaweza ongea na tuelewane. Ama unaona ni mbuzi hatuwezi ongea? Unakuanga na kiburi, unafanyanga shetani ya kaya upcoming. Mimi ndio naita shetani? Eh? Unataka nikuonyesha ushetani? Wewe unajua makosa ulifanya, ulitia daktari wakora. Daktari aliambia lawyer mtu alimuitia wakora abadilishe DNA. Na DNA ni mimi na wewe tulienda, na mimi sikuita wakora. Na mtoto. So mtoto alitia daktari wakora. Staki ujinga. Mtoto anataka kuku waini na TV mpya. Mtoto mwenye DNA ilisema ni wangu na sio wako. Nitadila mama yake, sio wewe. Oh, akipole nilikudanganya mtoto ni wako na si wako, sawa? Stai kusumbua tena juu ya hiyo story, sawa? Finally I'm a free man. Nikawa umesahau niko na mimba ingine, si ndio? Umesahau niko na mimba ingine. Niko hapa juu ya huyu mtoto wako kwa tumbo, sawa sawa? Huyu mtoto unamlea kutoka akiwa kwa tumbo. Hiyo story ya mimba kwani ilikuwa serious? Oh, ukiniangalia na kukalia comedian. Oi, mimi kuisha. Hii ni shida gani nilijiingiza? Na mama ya huo mtoto mwingine pia amenituma nichukue pesa zake. Eh, ambie mama yake, baba yake amesema deal na mabroka, nitadeal na yeye. Na hiyo DNA nitaifanya tena. Hii Nairobi hakuna mtu anakula pesa yangu tena. Umeamua ni hivyo? Aya basi, tutapeleka na mpaka tufike.